Jumanne Julai 15 mwaka 1958, Richard Gordon Turnbull alikuwa waziri wa ulinzi na kisha kuwa katibu mkuu wa serikali ya Uingereza nchini Kenya, anaapishwa kuwa gavana wa Tanganyika. Turnbull alikuwa akisifika kama kiongozi mwenye roho ya chuma aliyeweza kupambana na wapiganaji wa Mau Mau nchini Kenya kwa nguvu kubwa mpaka kupewa jina la Nyundo ya Mau Mau. Wiki moja baada ya Turnbull kufika Tanganyika, anakutana na jambo ambalo halijaonekana Tanganyika kwa miaka kadhaa. Maelfu ya Watanganyika wa Geita wanaamua kuandamana kuelekea Mwanza kulipo makao makuu ofisi za serikali ya Uingereza. Takribani watu 6,000, vijana, wanawake, watoto kwa wanaume, wanaongozana kwa siku kadhaa na kuweka kambi Mwanza katika uwanja wa michezo. Kuanzia Julai 21 mwaka 1958, watu wao wanagoma kuondoka katika uwanja huo mpaka matakwa yao yatimizwe. Tuondoki hapa mpaka Mwingereza asikilize. Katika tathmini ya ndani ya serikali, inaona sababu kubwa ya maandamano hayo ni wanaharakati watano wanaamua kuomba msaada kwa kiongozi wa tano, Paul Bomani, ambaye pamoja na jitihada kubwa za kuongea na waandamanaji inashindikana. Mkesha wa waandamanaji unaendelea siku ya pili na siku ya tatu. Lakini nini hasa kilitokea na ni kwa namna gani maandamano haya yalibadilisha mtazamo wa serikali ya Uingereza na gavana mpya Turnbull aliamini ukoloni ni wito wenye malengo tukufu? Sakata hili lilianza mwaka 1955 pale serikali ya Uingereza ilipomwa rasmi kuandaa mabaraza mseto ya wilaya yakihusisha wazungu, wa Afrika na watu wenye asili ya Asia. Itakumbukwa kabla ya hapo serikali ya kikoloni ilikuwa ikiongoza maeneo mengi kwa kutumia machifu, sehemu ambazo hakukuwa na chifu walimtengeneza na kumpachika. Kuanzia mwaka 1955, serikali ikatangaza kuwa inaelekea kuanzisha mabaraza mseto ya wilaya, ambapo haya ndiyo yatakuwa yakitoa uongozi maeneo mbalimbali tofauti na ilivyokuwa kwa kupitia machifu. Hata hivyo, kuna jambo lilianza kubadilika ndani ya Tanganyika, tofauti na mwanzo ambapo machifu wengi walikuwa wakipachikwa, wengine wakiingia sababu ya ukoo. Taratibu ndani ya Tanganyika hali ilianza kubadilika. Watu wakaanza kuamini wanaweza kujitawala, yaani kuamua nani wanayemtaka aongoze na aongoze kwa namna gani. Hali hii ililetwa na wanaharakati watano ambao wengi wao hawakutoka kwenye familia mashuhuri, hawakuwa machifu, ila waliweza kusambaza imani hiyo na watu wakaanza kuwaamini. TANU ilipoanza 1954, kanda ya Ziwa ilichukuliwa kama sehemu yenye changamoto kubwa na wakoloni, yaani watu wenye ari ya kupambana na mkoloni uso kwa uso kwa namna zote. Ili kudhibiti hali hii, mnamo Novemba 1 mwaka 1954, serikali ya ukoloni ikafungia TANU eneo lote la Mwanza na kutaifisha mali za chama hicho. Serikali ilitupa malalamiko yake kwa viongozi wa TANU Mwanza, yaani Isaac Boke Munanka alikuwa rais wa TANU Mwanza na Abdul Kandoro alikuwa katibu wake, ambapo serikali ilieleza kuwa watu watata waliokuwa wakichochea jamii kupambana. Hali ya mapambano mazito iliibuka mwaka 1958 eneo la Geita ambalo lilikuwa sehemu ya jimbo la Mwanza, ambapo pamoja na serikali kupiga marufuku mikutano, viongozi wa TANU waliitisha mikutano. Watu walihudhuria na viongozi wa TANU waliweka msimamo. Hatutalipa kodi, hatuwataki machifu, Muingereza lazima asikilize. Sababu kubwa ya vuta ni kuvute kati ya serikali na wananchi na wanaharakati wa TANU ni kuletwa kwa mabaraza mseto ya wilaya yakijumuisha wajumbe wazungu, wa Afrika na jamii ya watu wa Asia. Kwa Geita, baraza lilianza rasmi Machi 1, 1958. Lilikuwa na wajumbe 65 ambao mkuu wa wilaya alikuwa ndio mwenyekiti, machifu wa maeneo 7 ndani ya Geita na watu wengine 51 walioteuliwa na mkuu wa wilaya. Upinzani dhidi ya baraza hilo jipya ulikuwa mkubwa, huku wanaharakati wa TANU wakiona kama njia ya kuchelewesha uhuru na kuimarisha utawala wa jamii ndogo ya wazungu. Kutokana na ushirikiano uliokuwepo kati ya machifu na serikali ya Uingereza, wanaharakati wa TANU wakasisitiza machifu wote wang'olewe, hakuna kulipa kodi, hakuna kufanya kazi za kutengeneza barabara na baraza mseto livunjwe. Hali ilizidi kuwa mbaya pale ambapo wananchi walipozuiwa na harakati wa TANU
wasichukuliwe na polisi, na pale polisi walivyofanikiwa, wananchi waliofuata na kuvunja magereza na kuotorosha. Vuguvugu liliendelea kushika kasi, ambapo kati ya Aprili 1958 na Mei 1958 watu 13 walikamatwa kwa sababu ya kashikashi hizo, ambapo mmoja wa wanaharakati watano alifungwa miezi 15 na wengine wakafungwa miezi 6. Kutokana na msuguano mzito uliokuwa unaendelea, mkuu wa wilaya aliyekuwepo Geita anahamishwa na kupelekwa Musoma. Ndani ya Geita, mkuu wa wilaya mwingine French Navel Arthur Irwene, mwanajeshi mstaafu ambaye alikuwa pia jasusi mbobezi, aliyefanya kazi hiyo Marekani kwa muda kabla ya kuajiriwa kama mtendaji katika huduma za makoloni. Hali ya Geita inazidi kuchachamaa, na inapofika Mei 14, 1958, mkuu wa wilaya ya Geita akatangaza kusitisha shughuli zote za TANU maeneo yote ya Geita. Kipindi hiki ndicho kiongozi wa TANU Julius Nyerere alikuwa na zuio la kutokuongea popote hadharani. Kwa wakati huo, Nyerere alikuwa na mashaka kuwa wakoloni wanatengeneza matatizo ili wapate sababu za kutumia nguvu za kijeshi. Nyerere anaamua kutoa waraka mkali kupitia gazeti la Sauti ya TANU la Mei 27, 1958, ambapo anamtaja ilikuwa DC wa Geita kabla ya kuhamishwa FB Works. Nyerere anahoji kufungiwa shughuli za TANU Geita. Anasisitiza ni eneo hata ofisi haikuwa imefunguliwa. Anaonyesha kanda ya Ziwa ni sehemu imekuwa ikisakamwa vikali, ambapo anagusia sakata la chifu wa Ikizo Makongoro alifungwa miezi 6 kwa madai ya kuwinda wanyamapori, ambapo alishinda rufaa lakini akazuiliwa kurudi Musoma, ambapo Nyerere anamhusisha aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo na mkuu wa wilaya ya Musoma. Nyerere anasisitiza hatuiofii sheria ikiwa polisi hawajiingizi kwenye mambo ya siasa, na kuamuru kati wananchi watiifu na magavana wa msituni, akimaanisha wakuu wa wilaya wasiofuata sheria wanaojidai kwamba sheria haiwahusu. Hawa wenda wazimu kuwachokoza watu wafanye matata. Jihadharini ndugu wananchi, jihadharini, adui anashindwa, anaanguka kwa sababu hana njia za kupinga kilio chetu. Njia yake ni moja tu, nayo ni ghasia, ili akatumia bunduki. Baada ya gazeti hilo kusambaa mnamo Juni 5 mwaka 1958, polisi walivamia ofisi ya TANU Lumumba na kufanya upekuzi mzito, pamoja na kumtaka Nyerere kutoa nakala ya gazeti namba 29, ambapo Nyerere aliwakabidhi, na baadaye mnamo Juni 9, 1958 alifikishwa mahakamani rasmi kwa makosa matatu ya kashfa. Hata hivyo, hali ya Geita iliendelea kupamba moto mpaka mwanzoni mwa Julai. Mikutano ya hadhara ilikuwa ikifanyika kinyume na katazo la serikali. Wiki ya pili ya Julai, vuguvugu likaendelea kupamba moto, ambapo katika moja ya mkutano mkubwa polisi wanaingilia na kupiga mabomu, ambapo mmoja wa wanaharakati aliongoza mkutano huo, Hezron Mpandachalo, alikamatwa na polisi. Wanaondoka naye baada ya vuta ni kuvute nzito kati ya polisi na wananchi. Wananchi waliojaribu kufuatilia nyuma ya msafara wa polisi walipigwa mabomu ya machozi na kurudishwa. Baada ya polisi kumchukua Mpandachalo, hali ya Geita inachochamaa katika siku zilizofuata. Wananchi wanaamua kuandamana mpaka yalipo makao makuu ya serikali huko Mwanza, wake kwa waume, watoto kwa vijana. Lazima waachiliwe. Maandamano yanagota katika moja ya kiwanja cha mpira Mwanza karibu na makao makuu ya serikali, ambapo kuanzia Julai 21 mpaka Julai 25 wananchi zaidi ya 6,000 wanapiga kambi wakiwa na madai makuu matatu. Kwanza, kuvunjwa kwa mabaraza ya wilaya. Machifu wote wa Geita waliokuwa wakionekana kuwa mapandikizi kuondolewa, na tatu wote waliokamatwa kuachiwa huru na makosa kufutwa. Jitihada mbalimbali zinafanyika kuwafanya watu watawanyike, ikiwemo kumleta mbunge wa kanda ya Ziwa Paul Bomani. Hata hivyo inashindikana. Gavana akatoa ndege na kuwapeleka wawakilishi watatu wa waandamanaji huko Dar es Salaam kwa majadiliano. Tarehe 24 Julai, ikiwa ni siku 9 tu toka gavana mpya Richard Turnbull aanze kazi nchini Tanganyika, anaamua kukutana na Nyerere na kufanya mazungumzo. Huko Geita bado wananchi wamegoma kurudi majumbani. Turnbull anamweleza Nyerere, kuna watu wawili wanaoweza kuifanya hii nchi ikaendelea, mimi na wewe. Kama tukifanya kazi pamoja,
hii nchi itaendelea kama tusipofanya kazi pamoja, nchi hii itaanguka, ambapo Nyerere alimjibu tutafanya kazi pamoja. Hii inakuwa ni moja ya ishara ya mwanzo gavana mpya aliyesifika kwa mkono wa chuma nchini Kenya kuwa anataka kufanya mambo tofauti Tanganyika. Huko Mwanza ilipofika Julai 25 mwaka 1958, polisi waliokusanywa kutoka maeneo mbalimbali wakaamua kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji. Mabomu ya machozi, vurugu vikatumika kuwatawanya waandamanaji walioweka kambi kwa siku 5. Katika mtifuano huo jumla ya watu 129 walijeruhiwa, ambapo kati yao 7 walilazwa, ikiwamo mmoja aliyevunjwa mguu. Hata hivyo, baada ya maandamano ya Mwanza kuvunjwa, hali ya vuguvugu ikasambaa maeneo mengi ya Geita na Mwanza kwa ujumla. Gavana alipojaribu kufika maeneo hayo mnamo Agasti, ilishindikana kabisa kuongea na wananchi. Baada ya hali kuanza kutulia, ambapo sehemu kubwa ya wananchi wakawa wakilalamika maeneo hayo kwa sasa yamekuwa kama kwamba polisi ndio wanaoshikilia utawala. Mmoja wa wanaharakati wa 5, Augustine Madaha, alikamatwa kwa ajili ya vuguvugu lilokuwa likiendelea. Maandamano ya Geita yalibadilisha mtazamo kabisa wa koloni, hasa kwa kuonyesha 5 imeweza kushika mioyo ya wananchi, na wananchi wa Tanganyika sio wanyonge kama ilivyokuwa ikionekana. Katika kitabu cha Bwana Dick Ebelie, mmoja wa watumishi wa muda mrefu wa serikali ya wakoloni Tanganyika aliyefanya katika ngazi mbalimbali, anaeleza hali ilivyokuwa baada ya maandamano yale. Vurugu zilizotokea kanda ya Ziwa zimeonyesha nguvu walionayo 5 katika kuharibu utawala mzuri wa serikali. Hii ilitufanya kuangalia sera zote tunazozipanga kwa makini, anaeleza Dick Ebelie katika kitabu chake. Septemba mwaka 1958 kulikuwa na uchaguzi wa kwanza Tanganyika, ambapo watu walitakiwa kupiga kura 3, yani kwa Waafrika, wazungu na jamii ya Asia. Katika uchaguzi huo 5 waliweza kuzoa viti vyote ambavyo waliweka wagombea. Uchaguzi huo ilidhihirisha 5 inakubalika. Maandamano ya Geita yalithibitisha 5 pia inaweza kuitisha nguvu ya umma kali kuliko ile iliyokuwa ikionekana kwenye migomo mbalimbali. Katika kitabu chake Bwana Dick Ebelie anaeleza uchambuzi wa nguvu hizi mbili zilizoonekana kwa 5, hasa wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi mwingine wa 1959 katika majimbo yaliyobaki. Joto la kisiasa limepanda, vurugu zimetokea kaskazini magharibi mwa nchi, na kuna shauku kubwa baada ya uchaguzi wa Februari, baada ya watu wachochezi wanatishia kwamba kutakuwa na kugoma, na tunasikia minong'ono ndani ya 5 kwamba inapanga kutangaza migomo kama lengo la uhuru haraka halitatimia. Baada ya maandamano ya Julai 1958, Gavana Turnbull alitumia ripoti yake London, ambapo alitoa uchambuzi wa hali. Kwanza alieleza kuwa polisi wa Tanganyika ni dhaifu kuweza kudhibiti hali ya uvunjifu wa amani uliotokea. Turnbull akaeleza kama wanataka kuendesha mambo kwa kutumia nguvu, basi itahitaji walau batalioni 8 la jeshi la Uingereza kuingia Tanganyika. Hata hivyo, Turnbull akashauri hitaji la kutumia nguvu halitakuwepo kama serikali ya Uingereza ikishirikiana na 5 katika lengo lao. Chaguzi zilizofanyika zilithibitisha na kutoa alama nyingi kwa 5, ambapo serikali ya Uingereza kupitia waziri wa makoloni akatoa ruhusa rasmi Turnbull ashirikiane na 5 kuharakisha uhuru wa Tanganyika. Maandamano ya Geita ni makubwa zaidi kuwahi kutokea na kusambaa eneo kubwa katika kipindi hicho. Hata hivyo, maandamano kama hayo yalitokea mwaka 1945 huko Upareni. Maandamano ya Upareni yalikuja baada ya serikali ya Uingereza kutangaza kodi ya lazima iliyopewa jina maarufu la Mbiro, ambapo ilikuwa ni kali zaidi kuliko kodi zilizokuwepo. Mnamo Januari 4, 1945, baadhi ya watu ambao waligoma kulipa kodi hiyo walikamatwa na kupelekwa Same kufanyishwa kazi ngumu. Baada ya siku 2, zaidi ya watu 3,000 waliandamana kuelekea Same wakipinga kodi hizo. Kiongozi wa maandamano hayo yanayofahamika kama maandamano ya Mbiro alikuwa ni mchungaji Paulo Kajiru Mashambo, ambaye alikuwa ni mmoja waliokamatwa kabla kwa kutokulipa kodi. Ndugu zangu, hii kodi hatuikubali. Waandamanaji waliweka kambi maalum ambapo kila asubuhi walikuwa wakiongozana mpaka kwenye ofisi za wilaya kutaka kodi hizo zifutwe. Maandamano hayo yaliendelea kujirudia
kati ya Machi mpaka Julai 1945 yakiongozwa na mchungaji Mashambo. Baadaye serikali ilikuja kubadili mfumo wa kutoza kodi kutokana na mivutano juu ya kodi hiyo ya Mbiro kukithiri. Tukirudi kwenye maandamano ya Geita, wanazuoni mbalimbali akiwemo wanazuoni maarufu Profesa Chachage Seth Chachage anaeleza kuwa baada ya maandamano yale ya Geita, hali iliyokuwepo ilifanya serikali isiwe na namna ama kuamua kutangaza hali ya hatari nchi nzima au kukubali madai ya tano, ambapo walikubali madai ya tano. Tunaweza kupata uhuru wetu kwa kudai, kwa kusema tunataka kujitawala, na kama hatumtanii yule tunayemwambia kwamba tunataka kujitawala, lazima tutajitawala.